Huku pilka pilka za kujiandaa kwa ufunguzi wa shule nchini zikiendelea kushika kasi, serikali sasa imezindua mradi wa ujenzi wa madawati yatakayotumika katika shule za msingi na za upili ili kuzuia uwezekano wa msambao wa virusi vya corona. Tunataka kila area ya jua kali. Akiongea baada ya kuzindua mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 1.9 katika eneo la Umoja hapa jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa mradi huu unanuiwa kuimarisha maisha na biashara ya maseremala wadogo wadogo. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza madawati 1600 yatakayotumika katika shule kote nchini, huku kila kaunti ikihimizwa kuelekeza jukumu la ujenzi huo katika vijana ambao wana ujuzi wa kutengeneza madawati ya hali ya juu. Aidha, Rais amewasihi vijana ambao watafaidika katika mradi huu kutumia mapato yao kwa njia inayofaa na kuepukana na uhalifu ili waweze kujisaidia na kuzisaidia familia zao. We partnered with most young guys on this street. So we don't want to benefit alone. There are so many young men. So what we do is we subcontract other small vendors. Kama hizi, these particular ones, they have a specific guy. Kazi yake anatengeneza tu hizi. So we subcontract him, inakuwa yeye specialization yake ni hiyo. Na kuna mwenye anatengeneza tu chuma. So that ikitoka kwake, if there is anything wrong, he is answerable. Kuongezwa kwa idadi ya madawati katika shule imeafikiwa, kwani idadi ya wanafunzi katika darasa inatarajiwa kupungua na kuwalazimu kutumia viwanja kama mahala pa kusomea ili kuweza kufanikisha mikakati ya kuzingatia mita moja kati ya wanafunzi. Jijina Magundu, K24, saa moja.